Barabara kabisa, ni alasiri nyingine njema na teule tunapokutana tena papa hapa kwenye taarifa za mbiu ya kiutiena. Ujambo na karibu, jina langu ni Ahmed Darwesha. Mwanamume mmoja mwenye umri wa makamo amejitoa uhai kwa kujitupa mtoni baada ya kile ambacho wakazi wanadai kwamba hamaki ambayo amekuwa nayo kufuatia misako dhidi ya pombe haramu kote nchini. Kulingana na walioshuhudia kisa hicho, mwanamume huyo alivua viatu vyake na kisha kujitumbukiza katika mto Tana huko kaunti ya Garissa. Wakazi wa kaunti ya Garissa wanaoishi kando kando mwa mto Tana wangali wanasubiri kuopoa mwili wa mwanamume mmoja aliyejitupa mtoni mwendo wa alfajiri ya leo. Viatu hivi ni ishara iliyosalia kando kando mwa mto huo katika kaunti ya Garissa baada ya mwanamume huyo kudaiwa kuvivua hapa na kujitumbukiza ndani. Akatupita akiwa na haraka kwenda hivi, alitoa viatu haraka, akanishikilia chuma, alishikilia chuma ya pili, chuma hapo juu, alafu ya pili ndo alikanyanga, akanyanga hapo juu, akaingia kwa maji. Ametoa mikono mara moja tu, akazama, akaenda. Na kawaida mtu akijiruka kwa mto baada ya siku tatu ndio anaweza patikana. Jamaa huyo aliwashangaza wengi ambao hawakutarajia kuwa angethubutu kujitoa uhai, lakini inadaiwa kuwa jamaa huyo alikuwa mtozana na mwanamume mwingine anayedaiwa kumuibia mke wake. Lakini kulingana na chifu wa eneo hilo, jamaa huyo pia alilalama sana kuhusu msako wa pombe unaendelea kabla ya kuanza safari yake mtoni. Kasemekana kuna jamaa amemnyang'anya bibi, na sasa akasema kama amenyang'anywa bibi na pombe pia amekatazwa, anasema afadhali ajiwe, hana maisha ya dunia, hana raha duniani. Wanaoshuhudia tukio hilo wanadai kuwa marehemu alionekana kusumbuka kabla ya kujitosa ndani ya maji, ambako pia alijaribu kujitoa bila kufanikiwa. Agnes Penda, mbiu ya KTN. Kwingineko ni kwamba wakazi wa shamba lenye utata la Limanet katika kaunti ya Narok wana kila sababu kutabasamu baada ya tume ya ardhi katika kaunti hiyo kutangaza kwamba itakagua upya mipaka kwenye shamba hilo na hivyo basi kufanikisha kutolewa kwa hati miliki mpya. Mzozo wa umiliki wa shamba hilo umekuwa ukiendelea kwa muda sasa, na wakati mmoja hata kupelekea kuteketezwa kwa nyumba za wenyeji. Kamishna wa ardhi katika kaunti hiyo Clement Lenyashiru aliwarai wanaishi katika shamba hilo kuwa na subra ili tume yake iweze kusuluhisha mzozo huo kamilifu. Wageni wetu kwa sisi wenyeji sasa inalalamika kusema washa watu watolewe watu wengine huko, alafu wapatie watu yetu iko kwa ground na atengeneza sisi title deed ya Limanet kamili. Kwingineko ni kwamba chifu wa kata ya Waso amezuiliwa katika kituo cha polisi cha Maralal kwa kumuua msichana mwenye umri wa miaka 15 na hivyo basi kumfanya kuwa mke wake wa pili huko Samburu Mashariki. Mkurugenzi wa wakfu wa kutetea mtoto wa kike huko Samburu, Josephine Kalecha, aliwaarifu polisi kuhusu kisa hicho. Chifu alikamatwa wiki mbili baada ya ripoti kutolewa kwa polisi. Mtetezi huyo wa haki za watoto alisema kwamba amefadhaishwa pakubwa na jinsi kiongozi huyo alivyotumia wadhifa wake katika kumnyanyasa na kumdhulumu mtoto huyo. We followed up with the administration offices. It's taken over 2 weeks actually, and finally the child is here and the chief has also been arrested, and it's really a disappointing fact that the people who are supposed to be protecting these children are the ones who are taking advantage of the children. So the girl is already married and of course she underwent FGM, and those are the things we are trying to fight in our community. Wahudumu wa bodaboda wameteketeza gari la kusafirisha miraa kwenye eneo la Mbeere, kaunti ya Embu. Wahudumu hao waliwashutumu madereva wa magari hayo kwa kuendesha magari kwa mwendo wa kasi mno. Hii ni baada ya gari hilo kuhusika kwenye ajali iliyosababisha kifo cha mhudumu wa bodaboda kwenye eneo la Kapingazi kwenye barabara ya Embu ya kuelekea Kiritiri. Kulingana na mkuu wa trafiki katika eneo hilo John Dugala, dereva wa gari hilo alihepa na angali anasakwa, huku uchunguzi wa kubaini chanzo cha ajali hiyo ukiendelea. Kwingineko ni kwamba kulikuwa na kioja katika kijiji cha Maragi katika eneo bunge la Kiharu, kaunti ya Murang'a,
walimamia vijana waliokuwa kwenye operesheni ya kumwaga pombe haramu walipoanza kupigania mabaki ya mvinyo dakika chache tu baada ya kuondoka kwa maafisa wa polisi waliokuwa kiongozwa operesheni hiyo. Kwa pupa, vijana hao waliokuta chupa za pombe iliyokuwa imemwagwa huku wakimiminia kila kilichobaki kwenye chupa hizo, wakalalamikia kuhusu kumwagwa kwa pombe hiyo. Hiki tu sio baya, ikichaganyika ndio baya. Ndio maana nakunywa juni moja moja. Sasa tutaiachana nayo vile imemwagwa. Na hiyo tunashukuru sana imemwagwa. Vile sasa mambo ya nyumbani itakuwa poa poa kabisa. Ile kitu ilikuwa inapoteza watoto wetu ni pombe. Na mambo ya kushangaza ni kwamba hata hii pombe inawashwa moto inaanza kureremboka mwaki. Sasa hii inaonyesha hata kwa tubo ndio inafanya hawa wenye kunywa. Hatukuridhishwa na venye MP wetu alifanya kazi ya kumwaga pombe, ya kwamba alimwaga kwa hurusera moja na hao wengine wakakuja kuficha hii pombe kwa manyumba za watu. Hiyo ndio maana unaona tukiwa na scenarios kama hizi. Kenya ni watu wa ajabu sana, hasa ikizingatiwa kwamba licha ya tahadhari zinazotolewa kuhusiana na matumizi ya pombe haramu bado wa Kenya wanaendelea kunywa pombe hiyo. Tukitamatisha ni kwamba shirika lisilo la serikali la World Vision likishirikiana na The World Bicycle Relief limeanzisha kampeni ya kuwapa wanafunzi baiskeli ili kuwezesha kusafiri shuleni kwenye maeneo yanayokumbwa na changamoto za usafiri na vile vile changamoto za kiusalama. Baiskeli 200 tayari zimetolewa kwenye shule ya upili ya Luanda, kaunti ya Kakamega. Kampeni hiyo inapaniwa kuwezesha wanafunzi 7 kati ya 10 kupata baiskeli hizo. Mpango huo ulizinduliwa mara ya kwanza nchini kwenye kaunti ya Siaya, Kakamega, na vile vile katika kaunti ya Uasin Gishu, lengo kuu likiwa ni kuhakikisha kwamba wanafunzi wanapata elimu bora. We will take almost 10 minutes to reach to school rather than 1 hour. Ask why a bicycle? The reason is a lot of stakeholders in the education sector have focused so much on tuition, infrastructure, capacity building, as well as building water, sanitation, hygiene facilities. But nobody ever thinks about how this child or teacher actually moves from the house all the way to school and from the school. We are giving out bicycles to needy girls who are walking long distances to schools, because we believe that girls require protection. Girls require to be given an equal environment where they are able to perform like any other, like their boys. Na mtazamaji, kufikia hapo na ziada bwana, tamatisha taarifa za Mbio KTN kwa hivi sasa. Kwa mengi zaidi ni hapo mwendo wa saa moja ambapo tutakuwa tukizungulia KTN Channel 2. Usikose basi kutazama taarifa zetu. Mimi ni Ahmed Darwish, uwe na alasiri njema.